vibe yetu, vibe kama lote. One man beat killer. Tunadili na Mr. Sherehe sindio. Ngoma flani hivi. By the way, video very soon. It's gonna be one of the best videos to share your order kwa maisha yako. Super proud kabisa bana kwa mavona kila kitu ambayo anafanya. Yo, I can't wait kabisa bana kuona video yenyewe because trust me, it's a big video. You're gonna almost everyone. Big cast. Kila kitu about the video is dope yani. Just subscribe kwenye channel yake ya YouTube. Mambo on the beat. Wewe wa kwanza kuicheki. Hii ni vibe yetu ya radio yetu 89.2. Bana, ndakuja kusoma comments ambazo ziko kwenye WhatsApp na ziko kwa Facebook ya Anka Caleb Koyo in a few minutes. Na kile najua muziki unaongea size na mna enjoy sana. Kama mna enjoy basi, hebu tuendelee kuzihesabu 20 ambazo zinafanya vizuri chatini wiki hii. Namba 13 this week, Don't Cry ya MC Shize toka Big Brand. Ikiwa inatoka namba 20 last week mpaka namba 13 wiki hii. Imepanda slots kama 7. Nafikiri tukiongelea the most improved song kwenye chart ya vibe yetu this week, basi hii ni record ya MC Shize toka pale Big Brand. Ni kijana mbaye amekuwa na ndoto toka day one ya kufanya mavideo. Amekuwa na ndoto toka day one pia ya kumiliki studio. Lakini pia ni kijana mbaye ukikaa na studio ya kufunze mavocal. Watu ambao anafuzanga mavocal wanajuaga sana. Kina Decimo waga wanaguzwa kidogo ndo waelewe vitu fulani. Wiki hii Shize kuna ngoma yake mpya inakuja saa 10 inaitwa Take Control, umeisikiliza hapa, lakini hii Do Not Cry imetoka 1 month ago. Video iko kwa channel yake ya YouTube MC Shize, enjoy nayo. Lakini audio inapanda chatini toka namba 20 la like I said mpaka namba 13 wiki hii. You can kill the prophet but you can't kill the prophets. Zaga, yeah yeah yeah. What a music. 5 year to top 20, number 13. Roda boy. Minetro Caleb Koyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nisikilize live kwenye 89.2 radio yetu kwenye show ya vibe yetu. Top 20, Kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe yetu, vibe kama lote. Dream on a naskia, fit naskia, pomi naskia. Niko na vibe kama lote.